kuba kuba tatu chaba kuba paka kuli la bube. Omai vai bzo yomugezi. Yalo nyesambu timu inafuna kwa kuli la mauli. Biatu se mu. Kuba kumugugu. Jakuba kuba. Teddy tis. Aje wakabada. Baru tukana plus ba four piece at fly by about. One, two, one.
Ah!
Kastata deke yale wando wisiki. Sitegeza katikubanja. Uro zigani. Kastoa hindi za. Kastoa kunyumirwa amu. Asi kunyumirwa. Kuteba. Chino chini kuli kuli. Uro ya vibe sinze njini ya wakuna I'm going to go to the house.
wakati mchifula cha sinema. Mama na wasaja wali mgrupu wevatesa wetuli wetuli. Ya tema zikura sambi. Kafu. Kumala wako milembe na mtu. Avieta mkwa ngala wali kuchotu. Kusakoya. Kimo. Kimo ye kochi. Kimo ye kochi. Mgaba change player. Mgaba change team. Akatema wale sawa. Kuchuka competition. Mwenye kawezo. Kone. Are you ready? Ah, bueno,